A beautiful yet inspiring moment here in Moyale town along the Kenyan-Ethiopian border as the local community-based organization by the name Initiatives for Regional Development organizing such a beautiful and immense moment to celebrate the World Environmental Day. As part of their activity, they managed to involve the two governments from Kenyan and Ethiopian side to join and plant over 500 trees or seedlings to celebrate this day. Here is a success behind the day. Both Kenya and Ethiopia. Wow. In meeting one of the trees. La cola and the mogogoni. Akas, what is the chino got on birthday kai? Aya. Basi kwa mea upande wa Ethiopia, maofisa wote wa serikali ya Ethiopia, maofisa wetu kutoka upande wa Kenya, mabibi na mabwana, mjamboni. Mjamboni tena. Kwanza mimi nataka nishukuru sana kwa sababu ya serikali ya Ethiopia kuturuhusu tuweze kuja pande ya kwao na kupanda miti. Hiyo ni ishara kubwa ya kuonyesha sisi wote kitu kimoja, tunaishi kama mandugu na madada. Jambo la pili nilitaka niseme, hii ni siku kuu ya ulimwengu mzima kusherehekea mambo ya kuzingatia mambo ya mazingira. Mambo ya mazingira na hii siku ilianza mwaka wa 1973. Na kwa sasa kuna nchi 143 zile ambazo zimejiunga na ambazo ziliweza kuweka hiyo sahihi watakuwa wanaweza kuzingatia na kuhifadhi na kulinda mambo ya mazingira. Miti ni kitu ya muhimu ambapo tunapanda, miti inaleta matunda, miti ni chakula, miti inaleta mvua, miti inaleta amani, miti inaleta kivuli, miti inaleta urembo wa nchi. Kwa hivyo kwa wale wote ambao tunapanda miti, tunazuia ongezeko ya zile sehemu kame, zile sehemu ambazo ziko na janga, kama madeserts, kama sehemu kame zile tunamne. Magari suma saje jeve fane tokogoro fuan sakanta singko pesta kare singala tefa. Singala tefa na no mo kito pia. Woga gara jafan oli da hujir. Bikil tu bile ni jan ol da amne jere. Bikil tu bile ol jan ol da amne jere. Akito pia am khene rat. Yo Orlando ko magarista e Orlando ko la mo kananta e nan wan garin tarif doktor abille gamakesan bikel to ergeto akanamo kana famo online wan chu poli wan dansa jalata nulle wan dansa se ni jalala bikel to nulle ak wan dansa jalana jirenya le olna ga fitera no jetu barbana kana fata mo jin dansan hojina kamare dansan. Different stakeholders, right from national government agencies, county government of Marsabit, non-governmental organizations, local women group and youth groups in partnership converge together to embrace the day, showing love and kindness to the people of Ethiopia and its government on the importance of unity and oneness in working together to strengthening the borderline and peace, as well as all the activities around the border. Reporting from One Stop Border Point, I'm Habiba Bontore.